He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi jammal al-ayyama biwiladi habibi. والصلاة والسلام على سيدنا محمد قرة عين لأتباعه وأصحابه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الميعاد. أما بعد، إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوزان قتك إيمان تكو قتك موزي إلي ذهير نور ومتوم صلى الله عليه وسلم موزي أمباو إلي نور na kuenea Uislamu kwa sababu ya kusaliwa salawatullahi wa salamu alayhi mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao inatupasa kama sisi waumini tuhuishe sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, tujifunze namna gani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijipamba na makarim al akhlaq. Inatupasa tujifunze akhlaqi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa akhlaqi kubwa ambazo alizokuwa ambazo tahalla bihi sallallahu alayhi wasallam au tahalla biha sallallahu alayhi wasallam, amejifungamanisha nazo na kujipamba nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni akhlaqi au ni sifa au ni khuluqi as-sidq, ni sifa njema ya kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana sadiqan, alikuwa ni mkweli, bali alikuwa ni mfano katika wakweli salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na sifa ya sidiq ni katika sifa kubwa sana, ni katika sifa ambazo zinadhihirisha imani ya mja, au ni miongoni mwa alama ambazo zinadhihirisha kwamba huyu mja kweli ni muumini wa kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, innal ladhina amanu au innal ladhina innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli. Na hii ndio imani ya kweli, mtu kujipamba na sifa ya ukweli. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa za waja wema na ambao watapata maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maghfira ambayo yalikuwa ni makubwa sana, aliposema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat, kwamba wenye sifa ya ukweli wao wa wanawake au wa wanaume, basi jaza yao na malipo yao yatakuwa ni kama alivyomalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lahum maghfiratun wa ajran azima, hawa watapata msamaha na vile vile na malipo yaliokuwa makubwa sana. Na hapo malipo Mwenyezi Mungu hakueleza ni malipo gani, bali amesema tu lahum maghfiratun wa ajran azima, atakuwa na maghfira pamoja na ujira uliokuwa mkubwa sana. Malipo yao anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya sidiki ni katika sifa ambazo la nastaghni anha, hatuwezi kujitosheleza nazo. Kila mmoja lazima ajipambe na sifa ya ukweli, kwa sababu ni katika sifa ambazo alisifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea utotoni mwao. Anasema kwamba imepokelewa kutoka kwa huyu Harith, kutoka kwa An-Nadhr ibn al-Harith. An-Nadhr ibn al-Harith alikuwa katika watu walikuwa sio Waislamu, na tutaona kwamba Mtume sala sallam alikuwa akisifika na sifa ya ukweli hata kwa watu ambao walikuwa sio Waislamu. Na alikuja huyu bwana akasema kwamba nimekushukieni jambo ambalo hamna hila, lazima ima mlikubali tu. Hamna hila sipokuwa jambo hili kwamba mlikubali tu. Jambo gani? Kwamba na alikuwa Muhammad kwenu nyinyi ni mtoto amezaliwa, mkimuona alikuwa ni mtoto ambaye mmeridhika naye, na alikuwa ana sifa ya ukweli salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo utaona kwamba hata wale ambao waliokuwa sio Waislamu, basi wanakubali na wanakiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya ukweli. Wa huwa kana mulakabun bisadiq kabla an yubaath, alikuwa akisifiwa na sifa ya ukweli kabla hata hajapewa mtume, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema ukweli hata katika maskhara. Mara moja inasimuliwa kwamba aliingia bibi mtu mzima, akamwambia Rasulullah, niombe dua niweze kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba peponi hawaingii vizee, peponi hawaingii vizee,
pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia, watu walikuwa vijana tu. Hiyo nini, maskini mtu mzima akatoka pale hali ya kuwa anabubujikwa na machozi kwa kudhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kumwombea dua kwamba asiingie peponi. Lakini baadaye Mtume akamwambia kwamba kitu gani kinakuuliza? Akashtaki yule bibi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha kwamba al-asaf, kukata moyo, kukata tamaa na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kwani peponi Mwenyezi Mungu atakujaribu tena peponi? Lakini peponi hawaingii vizee, sote tutakaoingia peponi tutakuwa katika hali ya ujana. Hii ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na sisi sasa hivi, sisi tumejipamba na sifa za uongo. Mtu unaweza ukampigia simu unamuuliza uko wapi, atakwambia niko hapo tu, lakini kumbe ndio kwanza yuko nyumbani kakaa na kula. Tunatakiwa kama ni Waislamu na katika mwezi huu mtakatifu wa Rabiul Awwal tujipambe na makarim al akhlaq, na miongoni mwa makarim al akhlaq ni sifa ya ukweli. Na utaona kwamba ukweli ni sifa ambayo ilikuwa ni wajibu kwa anbiya illah, ni sifa ambayo ilikuwa ni lazima kwa mitume. Hakuna hata mtume mmoja mwenye sifa ya uongo. Mitume yote ilikuwa ina sifa ya kusema kweli, kwa sababu ni katika sifa zilizokuwa arqa, ni katika sifa zilizokuwa za juu kabisa. Kwa hiyo kama sisi Waislamu na tupo katika mwezi huu aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tujifunze nini? Tujifunze akhlaqi zake, tujifunze mwenendo wake, tujifunze ibada zake, tujifunze na mambo mengi ambayo aliyokuwa amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutasimamia hapa. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye salawatullahi wasalamuhu alaihi. Inatufaa, inatupasa tumsome na tumtambue. Wafakana Allahu ta'ala ma yuhibbu waridhahu, walhamdulillahi rabbil alamin. He was Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mercy upon mankind. He was Muhammad.